genetically mikuma ndara siwondire akiremare arauga njumaine ya kiumia giki kiroko niria menyithirwe muvesi amamite varanda ri anduke mumweno cio aina ngura rosia kiongo no ndure wai wakurigaria ni ari kumavirire muvesi thibitari acio mata mukinya musieko na mutume kiongo na aina sinda no njarari karimi arauga tathi na mbere na mivango ya kuthika muvesi nginya kivoto giake kioneke na jira apa ya gutumwa na ina njara abasindano ningiendire kumenya amuvidia divitare kana mwana ucio nikeetha shurikirwa na virwe divitare arutetwe ku na ningiuria thirikari endethie menye mwana ucio wako ni kwaeyaga kana ni viri wa mundu ae naguo ni murithe ni tondu ni iregwa mburiritwe ni mundu wa bata na ngarigwa ngapu ya nyito ingicurua nuri ku ingi na neno gamia mathiko nginyagia nyambe mone kivoto kya mwana tondu mwana ucio na athikwa ngacoka kwira gwa ni muthikure ni ketha maundu marumiririe no ni ta muciari wa nyuto na uga mathiko mambe marugame nginyagia bendiria na amenya kivoto nita sekina wanjiko wife ya nyuto mc nyuto tueleze what happened from here si kumane Yo Monday tulishinda na yeye hadi around saa sita. Akaniambia anaenda town, atarudi. Akakuja town, alikuwa anakuja kuona mtoto. So after kukuja alirudi around 7. Akakuja akakula supper. Akaniambia anaenda kunolewa. Juu kuna job alikuwa raukie na angetaka kwenda hivyo. Akaniambia nimfikishe hapo nje tukatoka na yeye. Tukasimama kwa barabara tukaanza kuongea akaniambia in case of anything nimwangalie mtoto wake poa nikamuuliza kwani leo unaongea aje akaniambia shit will happen alikuwa anaishi na ID yangu hiyo siku akanirudishia akaniambia nijiwekee vizuri juu naweza ihitaji akuwe hayuko nikamwambia sawa then akaenda nikamwambia nahitaji matunda akanipatia pesa nikaenda nikanunua na yeye akaenda kinyozi na nikarudi kwa nyumba so around 8 something akarudi vile alirudi okay vile alirudi tukakakane kidogo akaniambia kuna mtu anaenda kuona moturi ya mkinge lakini moturi alikuwa amempigia simu nyingi sana na hakuwa anashika nikamuuliza kwa nini ushiki simu akaniambia tumekosana kidogo kidogo akaniambia sikukosana sitaki story zake sikushindanilia sana although niliona hiyo namba ilikuwa 0762 huko kwingine sikumbuki akaambiwa atume maziwa akasema hapana ndio anapita njia ya chini na atarudi hiyo masaa so hata akitoka simu bado ilikuwa inalia lakini hakuwa amepick so sijui vile alitoka alienda akapick ama hapo sijui around saa 4:30 huko nikampigia nikamuuliza ako wapi akaniambia ako Dallas nikamuuliza unafanya akaniambia sijamalizana na mtu nilikuwa nimekuja kuona nikamuuliza so bado unakuja ama akaniambia yeye nakuja lakini nitachelewa nikamwambia sawa tukakaa kidogo nikajaribu kumpigia tena around 11:30 huko simu ilikuwa off kumpigia tena around 12 simu ilikuwa off bado so mimi nikalala asubuhi nikaamka hakukuja nikatuma Stanley aende niombe simu kwenda akapata huyo madam alikuwa amemtuma kwake hayuko akarudi tukakaa kidogo nikamwambia tena aende angalie kama amerudi kwenda akapata bado hajarudi so nikasema acha nikae hapa nje ningojee Newton labda atarudi nikaketi hapo nje kwa mlango nikiwa nimeketi hapo nje ndio kazini yake akakuja akaniletea hizo news tukapata naye huko Gikinyire nikakonfirm ni ukweli tukaenda county tukakonfirm alikuwa amepelekwa huko lakini hawakumhudumia tukarudi kwa nyumba kwani mliambiwa nani alimpeleka na mbona hawako mwingine? Tuliambiwa alipelekwa na Swatendre na besti yake.
ndio na ukueleze mwaka au walikuambia walijezewa na nasi lakini ndio na hospitali wakishindwa na mtu si wanampeanga gari na mpeleka hospitali nyingine. So wao walimwachilia aje? Walimwachilia juu huu hawako na hizo nini za hiyo scan. Wakamwambia aende either general ama tendry. General alikuwa amegoma so wakamrudisha tendry. Arĩa mararutaga wĩra na MCA Newton wanao nĩ marakanyĩria kĩvoto gĩake kĩoneke arĩa marenda gĩkinya Jumatatũ ya kiumia gĩũku arĩa othe marakuruvanwo na kũgwetanwo na gĩkuũ gĩake magakorwo aikie ngono kwaga ũguo marũrũngane. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthuri Kĩmwana ũtarĩ mbuĩ wa ndogo cia wa mavirĩria na MCA in town. Tũrutĩte wĩra mwĩngĩ mũno na Newton ngamũva mawĩra akambĩtĩra mawĩra rĩrĩa atarĩ namo. By Sunday DCI matwĩre na matũchunguzĩre nuri kwa amurire tondu story ni irarua na ni kuragwetangwa andu andozi ni waretwe into book mere ithie mekagatia na Newton tukucio nginya gukinya thimu yake kuvora tondu maginya thaino iragora na nginya ndiratonya tumenye nuri kwa rire Newton. Nie mbitagwa Dennis Masharia nike Ubina president wa Embu County Comrades Association. Na tuoka avo huu na tuwerua ati ni mararumiririo ndosio. Na tuwe tuwa mera by Sunday. Turuenda kwa kura tuwe na information. Nani yao walifanya hivo? Ni alikuwa siome kirio guo. Na niyega nani ite? Na mande akura kutika kura tuwe na information. Eni, gareta comrade. So onte njirale, asani wasani wote Kenya ngima na Embu. Tuka mobilize Kenya mzima. Tukuje huku Embu. Tumenye nendu ya kirale ya kirea kenge. Mwenda ni TV. Kuma manyata ni mpita kwa Muremi. Mwagisovi.